napenda kusema tu mambo pana Kalonzo na jita at leader of opposition yana nani amechagua Kalonzo. Mm-hmm. Niyo sasa mambo Kalonzo angoje watu waitinishe, sio yeye. Mimi naona yeye ameanza kusema yeye ni leader of opposition. Hata Raila akienda na yeye ameanza kusema yeye ndio leader of opposition. Hakuna siku ndugu yangu Kalonzo, mimi nataka eleza wewe kipi. Hakuna siku tukiwa na wewe utaona Kalonzo akutakuwa leader of opposition yangu katika Kenya hii. Kwa hivyo na wasiwasi na hiyo nafasi amejipatia. Mada kwangu kutoka Kapenguria, habari gani? Salama sana Giri na Ghost. Ehe, wewe ungependa kusema nini? Hili naongelea mambo ya Bandri 3. Naona mambo ya Samburu Giri inaelekea kuwa mbaya. Nilikuwa naomba serikali kwamba kuna pesa za usalama. Tukisema serikali kisema inatumia nguvu Giri haitumaza mambo ya Bandri 3 hiyo. Nilikuwa naomba kama inataka chini na mbakuta, nyumba kumi na wanakijiji hao wasuluhishe, kwa sababu wakisema wanatumia nguvu hawatamaliza. Sasa wanaanza kuwa viongozi na hapo tunaona kama inaenda mbaya. Sio viongozi, sio watu wenye wanafanya mambo Giri wanajulikana, na ikiwa watashika wenyeji hapo waulize, wakae chini wasuluhishe, kwa sababu wamesema kuna mambo yamechumbuka kuhusu mashamba na mambo ya wanapitia kusema mambo ya ng'ombe. Hapo naona kama hata kaa hivyo hawatamaliza. Giri, narudi mambo ya kusema kwamba hii ya okay, asante sana, uwe na siku njema. Steven Wekesa kutoka Bungoma, ungependa kusema nini? Niko kima ya maeneo ya Kitengela ni Kiti na Gosi ya Bale Asbui. Salama. Mi naomba Rikiti tafadhali, Kiti za muomba, mi na muomba pombe kienyeji ayuwangi watu. Sasa Rikiti akisepa anaweka majari, sijui sasa anaweka majari gani. Tafadhali mimi namuomba tulimpigia kura na mheshimiwa William Mruto. Pombe ninao watu hizi zenye wanabeba machupa wakienda wakitengeneza. Puuza hivi haiwangi watu. Wazi wengi majati mingi bana. Haya bana bana bana. Okay, Keno Cheng kutoka Keno Nyango kutoka CBD. Habari ya asubuhi Gidi na Ghost. Salama. Gidi, kwanza mimi nashukuru sana. Hapa CBD hawa askari wa Kanjo, kuna jamaa anaitwa Washira ana tafadhali tuchangie mjadala alafu tupatie wengine nafasi kwa sababu ya muda. Tafadhali kama ni salamu tuma SMS tafadhali, ili wengine pia waweze kuzungumza. Richard Wamalwa kutoka Kaangware, ungependa kuchangia mjadala? Mambo Kiti na Ghost. Salama sana. Kiti yenye mimi nashangaa sana. Nairobi ni capital city. Uwezo ukakombea Nairobi county na jail. Na wakati yenye mheshimiwa Sakacha alikuja leto chambo, alisema yeye kuanga analipa nini wenye wanafanya contract, alafu analipa wanabiashara. Sasa imagine Nyeri inashinda Nairobi, imagine 89% ya Nairobi. Mi nataka niseme hivi, mheshimiwa Sakacha ajaribu juu chini arutishe Nairobi ikuwe sawa. Alafu jambo la mwisho yenye mi nataka kuongelea, sisi wananchi tunapata mshahara kidogo, tunakatwa 1740 NSSF. Hizi pesa zote zinaenda wapi? NHIF wamepandisha mshahara, unapata 10,000 from kutoka 70,000 mpaka unakuja unapata 10,000. Wamechukua mikopa. Sasa hizi pesa zote zinaenda wapi? Mheshimiwa William Ruto akuje akae chini aone vile wananchi wanalia. Wakati yenye walifanya kampeni walikuwa wanatanganya wananchi. Sasa hizi ndio tunaumia, sasa tunalia. Mimi yani hata tumeshangaa sana. Sasa wabunge wenye walipitisha hiyo mswada 2027 tuko nao kabisa, na tutawapeleka nyumbani waende wafanye kazi nyumbani, waende wasaidie familia yao, lakini sisi tunaumia sana, tuko nao kabisa Kiti na Ghost. Okay, asante sana, na asante sana kwa kuingia straight to the point ili uweze kutoa maoni yako na wengine pia waweze kupata nafasi. Moses Ambani, wewe ungependa kusema nini? Gidi, umesema tu vizuri mambo ya the worst county zile zenye zilipi ziko mambo na pending bills umetacha, the best umetacha, lakini Kakamega namba 037 hujatacha. Na unajua huku kwetu, unajua mimi nimefanya utafiti, mimi nasoma gazeti bwana Ambani. Nasoma vile imeandikwa. Next unaangalia ngapi Kakamega pia unaitaja, kwa sababu sasa naitaja wapi na sijaona imeandikwa. Unataka nitaje kitu ambaye haijaandikwa ndugu yangu? Mimi nataja kile imeandikwa. Gidi, unajua huku kwetu contractors wako mpaka hizo wamekuwa auction, wamekuwa yani hata wengine wamekufa. Nimeona contractor mmoja hapo Kakamega town.
waka amekufa kwa sababu ya hiyo ishi ya mambo ya pending bill. So hata huko tunajua tuko na hiyo shida. Mm-hmm. Alafu mambo ya mheshimiwa Raila Odinga, jana tulikuwa kanisani, mheshimiwa speaker alikuja kanisani, Wetaa alikuwa guest of honor hapo kwa kanisa letu. Actually Kakamega wanasema wamelipa 85%. Kwa hivyo hii nadhani wako sawa, only 15% kulingana na vile wameandika. Sasa hiyo ni sawa. Kandabongo mani sasa anajaribu. Unaona huku? Unaona jana speaker alikuwa huku Wetaa na mheshimiwa governor huyo, mheshimiwa senator Dr. PS Beatrice Nyangala walikuwa kanisani. Kwa akatuambia ya kwamba serikali ndio jambo la muhimu, serikali kusponsor candidate kwa hiyo AU. So inamaanisha speaker akasema yeye President William Ruto amemwashwa ya kwamba watafanya chuchini kama serikali ya Kenya itatumia resources zote kuhakikisha kwamba Raila amepata kile kiti. Hapo tulishangilia, tulifurahia, na wakatuchangia pesa, tukaona ya kwamba hiyo kitu wakifanya hivyo awini hiyo kitu atakuwa amepata nguvu mpya. Lakini wakifanya hivyo alafu asikose kupata hiyo kiti, unakumbuka nilisema hapo kwa studio, ita turn back against him in hand. So tunaomba ya kwamba ile speeches walitutolea jana Senator Boni Khalwale, Mama Beatrice Nyangala na speaker mwenyewe na governor walituongelesha hapa, wakatuchangia pesa, wakasema kwamba wanafanya juu chini kabisa, tumbo mbele, kichwa miguu, kuhakikisha kwamba Raila anapata kitu. Tunawaunga mkono 100%. Okay, Kasim kutoka Kilifi, habari gani? Habari ya siku. Salama, ungependa kuzungumzia swala gani? Kwanza kuna tatizo na simu, hatukupati vizuri ndugu yangu, pole sana. Bwana Kibet kutoka Kitale, habari gani? Mzuri sana Gidi na Gote asubuhi. Unatoa sauti yako kwa swala gani? Mimi ningependa kwanza kusema Karua na Kalonzo waje kwanza kusumbua baba. Aje mimi sioni Karua na Kalonzo kama wanatosha kumreplace baba. Mimi naona tu mmoja mmoja anatosha kumreplace baba ni maybe Edwin Sifuna ama Nani babu wino, lakini hao wengine bwana sioni kama wanatosha, waje kusumbua baba. Kwanza baba hata baada ya kwanza ijasemekana kama atapita. Kwanza sisi tunaombe Mungu baba asifike kwanza. Na ni hayo tu Gidi na Gote. Haa, ndio mwoni yako, asante sana. Wambuti kutoka Eldoret, habari gani? Salamu sana. Okay, kuna shida na simu yako. Kevin kutoka Kangemi, habari gani? Salamu kitu na cost. Ungependa kutoa mwoni yako kuhusu swala gani? Natoa maoni ya kwamba hii mambo ya Ruto kusupporti mzee kwenda AK na Kalonzo. Wacha nikwambie saa hii. Kumbe hata imeonekana wazi ya kwamba kumbe 2027 ni baba angesimama. Kwa hivyo watu wamepata nguvu wakati wameona baba anatoa kuanja. Kumbe wanaokopanga baba kabisa. Hawatai, wanajitojanga kwa wananchi, wanasema huyu amekata kutuachia. Kumbe baba ndiye anakuanga na nguvu. Wananga nguvu. Sasa hii sijui watatoa wapi nguvu na baba anaenda. Sijui watakambia nani. Ruto atawafia asubuhi na mapema. Okay, hiyo ndio maoni yako. Haya, Jackson Kalonzo kutoka Nakuru, habari gani? Habari ya Gidi na Kosi. Salamu, ungependa kusema nini? Nilikuwa nataka kuongelea mambo ya Kalonzo. Huyu mzee sahizi ndio mkombozi wetu kwa sasa. Kwa hivyo mimi naona ni vizuri sana akishikilia hiyo opposition. At least not ziwache hivyo kama hatuna mtu wa kutetea. Kwa hivyo sasa venye baba anaenda anatuacha kama wajani, sasa yeye ndio tunategemea. Nategemea Kalonzo. Ambao na jina kama yako haya basi, asante sana. Mahero kutoka Thika, habari gani? Ni Jackson mtoto wa mama. Toa sauti yako tafadhali kwa sauti. Bwana Gidi, wacha nikwambie. Ile kitu ambayo Raila angefanya kwanza, angechukua nyumba yake aipange. Tuwaje kwanza mambo ya kutokana, sisi ni timu baba. Raila akishapanga na nyumba yake huko chini, sasa ndio wakuja watuambie tumepanga namna hii. Lakini sasa fiti ya kwanza wewe anasema hiyo nyumba itafika mahali poromoke. Na ikiporomoka sisi wa Kenya tutaumia, kwa sababu Raila ndio tunajua sisi yeye alikuwa kama mtetezi wa Kenya. Lakini sasa akianza kufanya hivyo, ako kama anataka kutuacha kwa hewa. Akisha tuache kwa hewa, huyu jamaa acha nikwambie bwana Kiti, anachukua Kenya kama tasta ya kwake. Kwa sababu ukiangalia kama saa hii baada ya kusumbua sisi wa Kenya, na Kenya amepanga kinafanyika.
huyu jamaa sisi kama watu huyu jamaa ni nani? Huyu jamaa ni nani bwana Jackson? Mbona unasema tu huyu jamaa? Huyu jamaa ni nani? Ana jina? Huyu jamaa si bwana Ruto kama kiongozi wa kama rais wa Kenya, lakini unajua mimi Raila angepanga kwanza Kenya kwa sababu naye bwana Ruto atakanyaga Kenya kama boma ya kwake. Kwa sababu ukiangalia kama wafanya kazi bwana kiti sahihi kwa pesa kipu watu wanatoka bure. Sahi makampuni wanafuta watu kwa sababu gani? Huyu jamaa kila kitu amepandisha. Sasa anza kusema ya kwamba kazi hii kazi ya nyumba ndio backbone ya Kenya. Ukiangalia kitu kama mwenye ana supply material, wadori za kwake ndio zina supply material za kama nyumba. Ndio sababu ndio mbona naona anasukuma tu mambo ya nyumba kabisa kabisa. Huyu jamaa jafadhali. Baba Raila akienda afike huko election ikielekea, arudi ajaribu kung'ang'ana na huyu jamaa, lakini akiachilia huyu jamaa wa Kenya watabaki bure. Huyu jamaa ataacha inji kama iko bure kabisa bwana Kidi. Eric, simu yako ina katika, pole sana. Kuna nani mwingine ambaye yuko kwa line? Bwana producer, tafadhali shika simu za watu. Hello Radio Jambo. Hello Radio Jambo. Ungependa kusema nini ndugu yangu? Simon Mkwana kutoka Sie. Toa maoni. Kiti na nataka kuongelea mambo Raila. Watu wanaongelea Raila, Raila pata kupata kazi. Waongoje kwanza Raila apate kazi. Raila akipata cheo ndio anaweza kuchukua mtu mmoja ule atarudi hiyo kiatu yake. Sasa watu wanapiga kelele achukue Kalonzo, mara Oparanya, mara nani. Na Raila mwenyewe atapata kuongea. Watu waongoje Raila kwanza apate kazi. Raila akipata kazi ya EU ndio watu waongee. Hata Raila unagana hata hiyo kazi unagana. Unajua unapingana na mtu kutoka Tanzania. Nazungumzikia mtu kutoka Tanzania amenyepoa kiti na Raila pato. Sasa watu wangojee mpaka apate kazi. Haya, Bonfas kutoka Kakamega. Habari gani? Bwana Gini na boss. Ungependa kusema nini? Mimi ningependa kusema hivi. Kwanza hii mambo ya kusema ati Raila sijua anaenda, siasa za Azimio zitakuwa zimeisha ama siasa za ODM zitakuwa zimeisha. Hiyo ni uongo kabisa. Watu wasidanganyane Kenya. Kuna watu wa umaarufu Kenya hii, ukichukua mtu kama huyu Ali Hassan Joho, ule aliyekuwa huyo governor, alafu uongeze mtu kama Babu Wino. Ukuja hapa Nairobi, kuna mjamaa alikuwa hapa anaitwa George Aladwa. Na ukuja kwa hiyo wamama wanaitwa Mili Odhiambo na huyu Gladys Wanga na huyu Mata Karua. Wale watu wanaamua kaende. Usiambia watu ati oh picha nyingine hapo uanze kuweka hapa jamaa ya koti moja na hii jamaa ya kuparuta nywele ikaenda nyuma. Hiyo watu hawawezi upinzani. Kwa hivyo hiyo timu yenye nimetaja ndio inaweza upinzani kaenda na ndio inaweza tingiza hii Ruto kabisa mpaka asipiga mengatuka mamlakani. Okay. Wow, okay. Dixon kutoka Ndenderu, habari gani? Mzuri sana Kidi na Ghost. Mimi ningependa kuongelelea hii kiti ya Afrika hii. Hii kiti mimi naona itatuletea shida. Unaona vile hawa jamaa wamefurahi wanamsukuma tu aende huko tu. Sasa wa jamaa bwana, mimi naona baba akienda huko tutaumia sana, sababu unajua hata hiyo kiti hata Ruto anaweza mpikania aingie huko saidi, ndio sasa watu yeye apaki sasa akiendesha serikali vile anataka. Lakini mimi naona baba angekubali haraka mambo hiyo kiti bwana. Ni Dixon kutoka Tendere. Okay, asante sana kwa maoni yako. Masinde kutoka Bungoma, habari gani? Mzuri sana kiti. Nataka kuchangia kuhusu hii serikali ya Ruto kusaidia papa aende huko Ethiopia. Kwa mfano kama jana nasikia huyu speaker wetu Tangula anasema aende huko ndio sasa wao waongoza hapa. Na ukiangalia hata hapa Bungoma kwetu sasa hivi tuko hivi. Kita zimesidi tangu tu huyu speaker aingie kwa Senate wakati mwingine. Hakuna kitu nyamezaidia Bungoma. Yaani anaendesha tu anaendeshanga hii Bungoma kama huyu President Ruto vile anaendesha hii saiki. Sasa utasaidi yake mtu aende kwingine na kwako umeporomoka, watu wanalia. Achui hata niona ni kama ukiangalia uongozi wa speaker na president unafanana. Sio watu wenye hawatakii wengine mazuri. Ndio sababu wanataka papa aende. Waendelee kutufinyilia kutunyanyasa. Hata itafika mahali kwako kwa nyumba yako ukiwa na bibi yako anakuambia lipise vileo somera na bibi yako lipa pesa kwanza. Na hiyo ndiyo maisha mabaya yenye hatutaki. Sasa tunaomba papa awe mpole, kama ameenda huko hata afadhali akienda huko ndio apate nguvu ile ijiyote nilifanyika hapa aunganishe hiyo nini inji za Afrika sikuche tutaitia hata restore toa hiyo
serikali ya Ruto. Okay, haya, Agustin kutoka Malindi, habari gani? Habari asubuhi bwana Kidi. Salamu, ungependa kusema nini? Ningependa kuongelea swala la usalama Samburu. Mhm. Hili swala Samburu, kosa usalama Samburu bwana Kidi, serikali ya Indira ndiye imelala sababu wako na wakilishi mpaka kuanzia kwa mzee wa mtaa mpaka kwa assistant chief na chief. Na wale wanafanya maafa wanatoka ndani yao. Kwa hivyo wana uwezo wa kusimamisha hii mambo ya usalama Samburu. Swala lingine kuongelea kwa mambo ya baba kwenda AU. Watu wa Kenya kwanza wamekosa kujitokeza saa hizi bwana Kiti na kusema ya kwamba baba anatosha, wamesema mazuri ya baba amefanya sana. Lakini wamesahau ya kwamba hii nafasi ni ya kupikiwa kura. Ikiwa baba atashindwa na hii nafasi ile huyu mama alikosa wakati wengine ya 2017. Eh, Wetangula atajitokeza hadharani aseme mazuri ya papa 2027 wakati ya kampeni. Sababu wamefanya makosa kujitokeza na kusema mazuri yake ili hali hawajui kama hii nafasi ya AU atapata. Anaweza shinda akose kupata hiyo nafasi na arudi tena kwa uwanja 2027 akitafuta kura. Kwa hivyo Kenya kwanza wamekosa, wawe tayari kujitokeza 2027 wasifu Raila vile wanamsifu saa hizi. Wenyewe wamenoa kisu ambayo itawachinja hao wenyewe. Asante sana bwana Jesus. Haya, ni maoni ya wanajambo na asante sana mashabiki ambao wanatoa maoni yao hapa Radio Jambo mahali popote ulipo kote nchini Kenya. Kumbuka itakapotimia mwendo wa 2:30 kama